Shukran sana Sarafina Ruby. Na mtazamaji, jina langu ni Tilio Marco na huni wasaa wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 kuanzia saa 3 leo usiku. Maeneo ya Nyeri na maeneo ya Eldoret ndio baridi zaidi, viwango vya joto vitafikia nyuzi 11. Na baadhi ya sehemu za magharibi ya nchi kutakuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kati kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya Makindu, Voi na Kitui. Mwambao wa pwani kutakuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kutakuwa na vipindi vya jua. Itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kericho, Kisumu, Kakamega na vilevile Eldoret kutakuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Viwango vya joto vimepungua katika maeneo ya Mandera na kufikia nyuzi 34. Maeneo ya Lodwa kutasalia kuwa na nyuzi 36. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 26 na 17. Hadi hapo mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na usiku mtulivu.